Na mtazamaji, michezoni ni kwamba Junior Starlets wanaendelea na maandalizi ya FIFA la wanawake wenye umri wa chini ya miaka 17 katika Jamhuri ya Dominica. Watakuwa na mechi ya mwisho ya kirafiki dhidi ya mwenyeji Jamhuri ya Dominica Jumanne Oktoba tarehe 8 mwaka huu hapo kesho saa 11 jioni. Starlets walikuwa kwenye kambi ya mazoezi nchini Hispania wakijiandaa kwa kibarua hicho kwa mechi kuu za kirafiki dhidi ya Valencia, Ureno na Intercity. The mood in camp is good. Most of the players have signed up for the World Cup and they are ready for the matches. Also, they've adapted well to the climate. It's a bit hotter than Nairobi, but they are up for the task. The test matches were really good for the team because playing against European clubs and against Portugal was very nice for the team because we got to see the level where we are and what we need to work on.